Na kwingineko ni kwamba mshukiwa wa ubakaji anayedaiwa kumnajisi msichana mdogo ndani ya matatu walimokuwa wakisafiria huko Nyeri ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi laki mbili. Mahakama mjini Nyeri imemwachilia John Deritu Mbogo mwenye umri wa miaka 51 aliyekanusha mashtaka ya kumnajisi msichana huyo wa miaka 9. Hakimu mkazi wa mahakama ya Nyeri Neli Kariuki ameamuru mshukiwa afike mahakamani tarehe 24 mwezi huu ambapo kesi yake itasikizwa.